Jeshi la Israeli leo Jumamosi limesema kwamba limemuua kiongozi mkuu wa kundi la Hezbollah Hassan Nasrallah katika vitongoji vya kusini mwa Beirut, ikiwa ni pigo kubwa zaidi kwa kundi hilo la Lebanon baada ya miezi kadhaa ya mapigano. Nasrallah anakuwa mlengwa wa hivi punde zaidi na mwenye nguvu zaidi kuuawa na Israel katika wiki za mapigano makali na Hezbollah. Jeshi la Israeli limesema kuwa makamanda kadhaa wakuu wa Hezbollah wameuawa pamoja na Nasrallah katika shambulio kali la anga jioni ya jana Ijumaa. Jeshi hilo limesema kuwa lilifanya shambulizi la anga wakati uongozi wa juu wa kundi la Hezbollah ulipokutana katika makao yao makuu huko Dahye, kusini mwa Beirut. Katika shambulio hilo, ndege ya kivita ya jeshi la Israel ililenga makao makuu ya kundi hilo ambayo yapo kwenye mahandaki chini ya jengo la makazi ya raia huko Dahye, kusini mwa Beirut. Hata hivyo, bado hakuna taarifa yoyote kutoka kwa kundi la Hezbollah ya kukanusha au kuthibitisha juu ya shambulio hilo au kuuawa kwa kiongozi wao huyo mkuu. Mkuu wa wafanyakazi wa jeshi la Israeli, Luteni Jenerali Hels Halevi, amesema kwamba kuondolewa kwa Nasrallah sio mwisho wa sanduku lao la zana, na kwamba shambulio lililolenga uongozi wa Hezbollah ni matokeo ya muda mrefu wa maandalizi. Halevi amesema kuwa shambulio hilo ni ujumbe rahisi sana kwamba yoyote anayetishia raia wa Israel watajua jinsi ya kuwafikia. Jeshi la Israeli limesema kamanda wa Hezbollah Southern Front Al Karki na makamanda wa ziada wa Hezbollah pia wameuawa katika shambulio hilo. Wizara ya afya ya Lebanon imesema watu 6 wameuawa na wengine 91 kujeruhiwa katika mashambulizi ya jana Ijumaa ambayo yalisambaratisha majengo 6 ya ghorofa. Katika mkutano na vyombo vya habari baada ya jeshi kuthibitisha kumuua Nasrallah, jeshi la Israeli limesema wanatumai pigo hilo litabadilisha vitendo vya Hezbollah na kusisitiza kuwa hata hivyo bado wanaendelea na mpango wao katika kudhalilisha uwezo wa kundi la Hezbollah. Limesema wameona Hezbollah ikifanya mashambulizi dhidi ya Israeli kwa mwaka mmoja, na kwa usalama ni vema kuwa na tahadhari kwa kudhani kuwa wataendelea kufanya mashambulizi yao dhidi ya Israel au kujaribu. Jeshi la Israeli limesema lilikuwa likikusanya wanajeshi wa ziada wa akiba na kuamsha vikosi 3 vya askari wa akiba baada ya kutuma vikosi 2 kaskazini mwa Israel kwenye mpaka na Lebanon mapema wiki hii ili kutoa mafunzo kwa uwezekano wa uvamizi wa ardhini huko Lebanon. Hezbollah ilianza kuishambulia kaskazini mwa Israel siku moja tu baada ya shambulio la Hamas la Oktoba 7, 2023 dhidi ya Israel, na kusababisha takribani Waisraeli 60,000 kulazimika kukimbia makazi yao ambayo serikali ya Israel imeapa kupambana ili kuwarejesha. Wiki iliyopita Israeli iliimarisha kwa kiasi kikubwa kampeni yake ya kijeshi dhidi ya Hezbollah na kuua mamia na kuwafanya mamia ya maelfu ya raia kuyahama makazi yao, kwa mujibu wa serikali ya Lebanon. Kulingana na Wizara ya Afya ya Lebanon, takribani watu 720 wameuawa nchini humo katika muda wa wiki moja iliyopita kutokana na mashambulizi ya anga ya Israel. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis Kumwenda. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.